Jamani, yaani siku hizi nakaa kwenye redio, kwenye vipindi, nashinda kuelewa. Siku hizi kuna wachambuzi au kuna wasemaji wa vilabu. Yaani asilimia kubwa kwenye mpira sasa hivi tuna wasemaji wa vilabu. Kwa sababu sasa hivi ukisikia kipindi chochote cha michezo, ukifuatilia kwa ndani kabisa, unaona kabisa ni wasemaji wa vilabu, sio wachambuzi wa mpira. Tutoke huko, tunapotezana. Kama una kazi ya kufanya, kuchambua mpira, kuelezea nini, achana na mpira. Nenda kwenye klabu, enda kutangaza kuwa nawe kama mshabiki. Ushabiki umezidi. Tumekuwa wasemaji wa vilabu, sio wachambuzi wa mpira. Tukiwa wasemaji wa vilabu, tunaharibu mpira wetu, tunaharibu wasikilizaji. Na sisi wasikilizaji ambao tunakaa huku, tunakuwa baada ya kusikiliza pointi ambazo mnaziongea ili na sisi tuelewe, tunapata ujinga ambao mnatulisha vichwani mwetu, tunaenda nao. Tusiwe wasemaji wa vilabu. Kama unataka kuwa kazi ya msemaji wa kilabu, nenda kwenye klabu, omba kazi. Kama unataka kuwa mchambuzi, nenda kufanya kazi ya professional kama mchambuzi. Usiwe msemaji wa klabu. Kuwa mchambuzi, kuwa mwandishi mwenye uweredi. Tuende kwenye uweredi, tusiende kwenye ushabiki. Washabiki waachie wenyewe, na wewe ingia kwenye taaluma yako ambayo unafundishwa darasani. Hawatufundishwi taaluma vizuri. Lakini inawezekana kwenye hapo na yenyewe kwa kuna shida. Na hiyo itakuwa ni ukweli mtupu. Kuna shida kwenye hilo. Sasa inabidi hata vyombo vianze kuchunguza. Ikiwezekana watu waanze kuondoa, watafute ajira nyingine kama hawawezi kuchambua mpira, waweze kutuelezea mpira, ili watu waanze kutoka, vijana waanze kutoka kwa ajili ya kufurahi kucheza mpira. Lakini mtoto mdogo hata akisikiliza mpira na asikii chochote cha maana ambacho anakipata, hawezi kukaa kwenye akapata pointi ya muhimu ambayo anaweza kaenda naye. Kwenye sehemu moja mnaweza mkabishana watu wote mbishana sheria moja. Hamna mtu ambaye anaweza kusema kama hii sheria iko sawa yote mkakubaliana. Kila mtu anasema mimi sheria inaisuna hivi. Wachambuzi, naoita wachambuzi, waandishi wa habari, ili msaidie vizazi. Hata watoto wapende kucheza mpira, wapende mpira. Chambua, usitumie ushabiki. Usiwe msemaji wa klabu. Kipindi kizima mnaweza mkashangaa wanachambua timu moja, timu mbili, kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Timu zingine haziguswi, hata kama ndio famous. Sio kweli. Na zile zingine, ili muweze kutengeneza vizazi vingine, chambua timu zote. Ziongelee timu zote. Usiongelee sehemu moja. Tumetengeneza hicho kizazi ambacho kinatupoteza kwa asilimia kubwa. Tunatengeneza mpaka watoto tunawapoteza kwa sababu hiyo. Hasa sisi wachambuzi, sisi washabiki, sisi wanachama, sisi na nini, tunaharibu mpira, tunaharibu kila kitu. Tubadilike. Kama unataka kuwa na ajira ya mpira, kuwa na ajira sio ya nini, nenda kwenye ajira rasmi. Sio kwenda kutuongopea kutuletea vitu ambavyo haviko sawa. Nimemaliza.